majina naitwa Martha Mutio Njora. Na miaka 40. Mimi ni mama wa watoto watatu. Mkaaji wa Mombasa. Leo nashukuru Mungu kwa hii nafasi nimepatikana hapa kuhamasisha na kuelezea wa Kenya na wale watu wanaonitazama na wanaonisikia uzuri na umuhimu wa kuwa na hii cover ya NHIF insurance. Manake mimi nimefaidika sana na imenisaidia. Nilichukua NHIF 11 years ago. 2019 nilipatikana na kansa ya matiti. Na hapo ndo nilijua umuhimu wa kuwa na kadi ya NHIF. Nimetibiwa 2019 mpaka 2020 kwa muda wa mwaka mmoja. Na NHIF ilinisaidia sana kwa chemotherapy, radiotherapy, kwa hizi scans. Nilisaidika na nimesaidika. Nilipomaliza treatment 2020, nilimaliziwa na scans zote, PET scan yenye ililipwa na hiyo NHIF, full amount, na ikawa kansa imeisha. Yangu ilikuwa ni kushukuru Mungu. Manake kweli hizo pesa, hata nikipiga hesabu, sijui ningetoa wapi. Mungu naye akaniponya, ikawa kansa imeisha. 2022, nilirudi tena. Bila nilikuwa naumwa, nikaambiwa ni kama kansa imerudi. Na mimi wanatoka Mombasa, naja matibabu Nairobi. Matibabu yangu inafanywa Kenyatta. Nimeanza matibabu. Hata hivi naelekea kumaliza. NHIF wako na mimi, watoto wanaofanya kazi. Tuhakikishe wale tunaoishi nao, wale tunafanya kazi na wao, wako na hii, wako kwa hii insurance ya NHIF. Manake inasaidia sana. Inaweza kuwa itakusaidia wewe kwa sahi, lakini pia inaweza saidia mwingine mwenye umeandikisha pale. Kuwa na NHIF card haimaanishi utakuwa mgonjwa, hapana. Lakini itafikia wakati itakusaidia. Mimi hata nakumbuka mimi nimeenda private, nimeenda ta public hospitals, imenisaidia sana. Kwa hivyo jamani, 500 tu. Isifanye mtu akose, isifanye Wakenya wakose hizi benefits nyingi. Na ni wengi sana wale ambao hawako kwa NHIF. Jamani, tuwahamasishe na tuwaelezee umuhimu wa kulipa tu 500 ili tusaidike sisi wote kwa pamoja na tuinuane. Mimi yangu ni kushukuru NHIF.